mahali imefika corruption imekuwa nyingi. Ndoto za vijana zinauliwa. Ukiangalia huyu ni mkimbiaji. Kwanza tukirudi kwa wakimbiaji wenye wameenda kunini kusaidia nchi zingine ni wa Kenya. Wengine wako bali, wengine unaona wako saidia Qatar, wanakimbilia Qatar. Kwa sababu sisi wa Kenya tumekuwa na corruption, serikali ya corruption. Wa Kenya ni corruption. Sasa unakuja unapata tunaingiwa na tamaa. Sasa ile ndugu zetu na dada zetu wameshindia mataifa mengine. Na ni sisi ndo tulifanya wakaenda. Sisi tunasema hivi, muache kuua ndoto ya vijana. Kama ni kuinua ndoto ya vijana ni muinue. Si ati mnakuja hapa, mnasema ati nyinyi mnakuja kusaidia vijana. Na unakuja unaangalia vijana, ukiangalia kama huu msichana, ati kwa sababu ni mkamba, ndio kwa maana amenyimwa nafasi. Wacha tuambie hata wakamba ni watu bwana. Hata wakamba ni watu. Ati kwa sababu amekataa kutoa 200,000, mnamnyima nafasi. Hiyo ni mchezo sana bwana. Muache. Sisi tunasema Mkenya ni Mkenya na apatiwe nafasi yake. Haitakuwa ati kwa sababu wewe ni kabila fulani ati unanyimwa nafasi. Sisi tunasema hivi, wa Kenya wenyewe sisi wenyewe tuone aibu wenyewe. Wenyewe tujione aibu. Maana unapata wale wote wenye wamenyang'anywa hapa Kenya. Sasa hivi ndio wameshindia mataifa mengine. Wengine ndio wako Qatar. Wengine ndio hao sijui wako Jamaica, wengine ndio wako USA, wengine ndio wako Australia na wameshindia yale mataifa. Hizi madhahabu zimeenda huko. Hapa Kenya ukishinda unapatiwa milioni 5. Huko nje anapatiwa milioni 31. Uwizi wakora nyinyi. Nyinyi ni wakora kabisa. Na mimi nakwambia Murkomen, umewekwa hapo ukue Minister of Sports. Wacha tunataka tuone performance yako. Ujaribu uibe. Ujaribu ukosewa Kenya. Ile kitu chenye iko tumeshasema. Mimi nilisema sitawahi yeko kwa mfuko ku support corrupt. Sitawahi. Mimi sitawahi na sitaiga. Ule mtu ambaye ana support mambo na ufisadi, huyo mtu ni adui wa Kenya. Ulikuwa unapigania wa Kenya. Mara kidogo umeshakuwa mfisadi. Umeanza ku support ufisadi na unajiita wewe ni kiongozi. Kiongozi my foot. Hiyo ni ujinga. Ukiwa kiongozi na umejitolea kutetea Wakenya wako, watetee. Kufia Wakenya. So ile kitu sisi tunasema hivi. Sisi tumekataa corruption. Na ingine nataka kusema hivi. Gazeti inasema vizuri sana. Pressure ya Gen Z imefanya Ruto ameingiza ODM kwa serikali. Pressure ya Gen Z imefanya kumaanisha Ruto ameingiza ODM kwa serikali, si ati amewaingiza tu kama amewataka. Wacha niwaambie ndugu zangu. Hiyo ni kitu inaonyesha kabisa Ruto si ati ameingiza ODM kwa serikali kwa kutaka, ni pressure. Hakuna mahali wangeingizwa. Hakuna. Ni pressure ndio imefanya. Ni kama ule mtu amechanganyikiwa. Anaweza fanya anything. Sasa Ruto alikuwa amechanganyikiwa, akaona tu wacha hii. Wacha tu nifanye hii kufurahisha wa Kenya. Kwa hivyo tusianze kujipiga kifua hapa hivi. Ati tunasema tumeingia kwa serikali. Ati sijui nini. Wacha niwaambie, bwana tusimameni na ukweli, tutetee wa Kenya. Kama wabunge huko wamewekwa kwa mfuko, hata wabunge hapa Jakaranda tuweko kwa mfuko. No way. Tusiweko kwa mfuke. Sisi ndo tumebaki kutetea watu hapa. Sisi ndo tumebaki kutetea wa Kenya. Tumebaki tutetee wa Kenya hapa. Tusiweko kwa mfuko bwana. Msikubali kuwekwa kwa mfuko ati kwa sababu ya pesa ama nini. Mimi nimesema nitaridhika na chenye niko nacho. Lakini sitaweko kwa mfuko. Mimi nikuwe Judas Iscariot. Judas Iscariot yeye alisaliti Yesu kwa sababu ya pesa. Na kuna wenye tunasaliti wa Kenya kwa sababu ya pesa. Hatutakubali bwana. Ile kitu yenye iko tutasimama na msimamo. Na mimi nimesema nitasimama na msimamo kutetea wa Kenya hapa na kutetea wa Kenya nchi za nje. Hata wa Kenya ambao wanauawa ambao huko nchi za nje, tukuje tuanze kuanza kutetea wauaji. Tuanze kutetea waizi. Tuanze kutetea wanyanyasa wa Kenya. Na mnasema nyinyi viongozi. Viongozi wa miaka gani? Viongozi mnaenda wapi? Mkipatiwa je? Ile kitu tunasema kama wa Kenya na tutasimama. Maana nikiona saa hii hata ukiangalia, by the way, unaona Kalonzo? Wacha Kalonzo nawe simama tu kwa opposition bwana. Usikubali pia wewe kuchukuliwa huko. Usikubali.
Kalonzo simama. Eugene Wamalwa musimame kukua opposition. Musikubali kubebwa na upepo bwana. Hatubebu upepo munabebwa nayo. Hata mimi nimekubali sitabebwa na upepo. Nitatetea wa Kenya kama heart of the lion. Nitatetea wa Kenya. Hata nipigwe mawe, hata nitukanwe, niitwe majina, I will never rudi nyuma. Nitatetea wa Kenya. Kwa sababu tuko hapa tutetea wa Kenya. Hatuko hapa tufanye biashara. Ni kutetea wa Kenya. Wa Kenya wamebaki mayatima. Ukiangalia saa hii, opposition iko wapi inatetea wa Kenya? Wako wapi? Wako wapi? Saa hii serikali inaweza fanya vile inataka. Maana opposition wako. Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Lazima sisi tutetee wa Kenya. Umesema umeitaja opposition hivi. Umetaja Kalonzo, ukataja Eugene Wamalwa. Yes, kwa na sababu nimesema hivyo. Sio wafanye kanu, wewe mwenyewe. Na nimesema wewe mwenyewe ukasema. Opposition. Yaani ilikuwa ni wewe mwenyewe ukasema huko. Tena unaanza kuuliza opposition iko wapi? Nasema hao wale walibeba ilikawanyika, ni nyumba imegawanyika. Kuna wenye wameenda huko na kuna wenye wamebaki. Number 3. Unakuja uongee.